na mtu anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri wetu wa usalama. Na hawa watu viongozi walisema ni muhimu tumfanye kiongozi wetu ama yeye mdosi wetu ashikilie Mount Kenya East. Sasa sisi tunaomba hata Mount Kenya West washikane na sisi, tunaomba watusaidie kwa sababu yule mtu tuko naye wa Mount Kenya ile kishinda analeta ni vita. Kama mheshimiwa Rigathi Gachagua atujasikia kiongerea maondereo ya watu wetu wa Mount Kenya East na Mount Kenya mzima. Ile maneno ameweka mbele ni shias, ni maneno ya ofisi yake, ni maneno ya ndege yake, na sisi watu wa Mount Kenya, sisi hatutaki kujua maneno ya personal issues ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunataka kujua maendeleo ya watu wetu wa mlima yote, Mount Kenya East and the West. Kwa sababu, sisi tulipewa ndio challenge na Uhuru Kenyatta, tumepatiwa mirandi mingi na William Ruto, lakini Rigathi kuliko yeye atuambie maneno ile inahusikana na vitu yetu ya mlima. Yeye ni vita, ni kukawanya watu, ndio maana tumesema Profesa Kithure Kindiki. Yeye anashikanisha wakulima, anashikanisha wafugaji wa mifugo, anashikanisha kila mtu na anasaidia President William Ruto kufanya kazi yake. Sisi tukiwa nyuma ya rais mheshimiwa William Ruto, tunamuomba ashikirie Kithure Kindiki kwa sababu yeye ndiye mtoto wetu kwa sasa, tunaamini. Kindiki yeye kutoka ile wakati alitolewa kwa ofisi, alitetewa na Kenya mzima. Ni kuonyesha Kindiki anajua kazi yake. Kwa hivyo sisi watu wa Mount Kenya East, tumewekelea mkono Profesa Kithure Kindiki na watu wetu wa mlima Mount Kenya West. Wote tunaomba kwa nyenyekevu watokeze, wasupport Kithure Kindiki, tusikanishe Mount Kenya, tusigawanye Mount Kenya kwa sababu Rigathi shinda yake kubwa ni kutugawanya. Ni kujipigia ndebe, atukanyange mugongo, afike mahali anataka kwenda. Kwa hiyo Kithure Kindiki, wakati tunasema yeye apatiwe jukumu ya kutupeleka mbele, si ati tunasema yeye ni kiongozi tu wa Mount Kenya East ama hapa Eastern. Tunataka kusema Kithure Kindiki ni kiongozi wa kitaifa kama vile mheshimiwa William Ruto, lakini yeye ashindani na mheshimiwa William Ruto. Yeye ni ngao ya kuhakikisha kwamba William Ruto amepatiwa support ile anahitaji yote ili aweze kufanyia wananchi kazi kwa muhula huu na tuingie kwa huo muhula mwingine. Kwa hivyo tunaomba leo watu wetu wa Mount Kenya West, viongozi wetu, members of parliament, MCAs, opinion leaders wa Mount Kenya West, kwa sababu ile shinda iko Mount Kenya East, bando ndio shinda iko Mount Kenya West. Kuna barabara nyingi zilizoanzishwa na mheshimiwa Uhuru Kenyatta za Maumau na hizi zingine mirandi ya serikali. Kuna drums nyingi ambazo zimekwama. So wajumbe wa Mount Kenya West, leaders wa Mount Kenya West wote, tunawaomba sasa, sababu hata nyinyi mko na shinda, hamuna njia ama hamuna kiongozi ambaye kazi yake ni ya maendeleo. Yule kiongozi mko naye kazi yake ile mingi ni siasa na mambo yake personal ya vile atakuwa mkuu bandaye. Ameacha hii kazi ya sahi, ameanza kupanga vile atakuwa rais. So hata nyinyi tunaomba leo muungane na viongozi wa Mount Kenya East kwa kusema kwamba Profesa Kithure Kindiki akipeleka agenda ya maendeleo kwa President William Ruto, agenda ya Mount Kenya East, hata agenda ya Mount Kenya West apeleke, hata maagenda ya coast, hata maagenda ya region ya Rift Valley, hata ya northeastern, sababu anatembea kila mahali, hiyo yote apeleke. Kwa hivyo tunawaomba hata nyinyi tokeeni muongee, na tunawashukuru kwa sababu tunajua hata wakati serikali ilikuwa inaundwa nyinyi mlikuwa mnasupport Kithure Kindiki sana, kwa sababu mnamjua na mnajua ni mtu mwerendi kwa maendeleo. Yeye si mtu wa kuchokoza watu, yeye sio mtu wa kuchokora watu ama kutenganisha kusema hawa versus wale. Yeye ni mtu wa kuleta watu wote pamoja, na kwa hivyo yeye hako na qualities kubwa sana ile inahitajika kuwa hata rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini hiyo mambo ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya sio sahihi. Sahihi ni kufanya kazi, kusupport president. Yeye ndiye rais wa Kenya na anahitaji watu wengine wote wakuwe nyuma yake, wakuwe watiifu kama Profesa Kithure Kindiki, wachapa kazi, ndio tuweze kufanyia watu kazi ile iko mbele yao for now. Wacha tuseme, hata kama Kasawa aliingia hapo, Kasawa anatukoroga. Kwa maana tunasikia, Kasawa bandara ya kufanya kazi,
anaanza kampeni. Hii ni mapema, Kasagua kuanza kampeni, hii ni mapema. Tunasikia uko mari, unapanya kampeni. Na Kindiki ananyamaza, apanyi kampeni. Sisi, mheshimiwa rais, sisi tuko nyuma ya Kindiki. Mount Kenya yote, Lenjon yote, tunapenda Kindiki, tuko nyuma yake, na Kindiki ndio tunataka kufatia awe endmate wako. 2027, tunataka Kindiki atuongoze, kwa maana Kindiki asawi yote, kila mahali Kindiki unamusikia. Kila mahali Kindiki unamusikia. Kindiki apendi Meru peke yake, Kindiki apendi Oteba, Kindiki ni Mkenya wote. Ndiyo anapenda Mkenya wote. Sasa mheshimiwa rais, unataka mgani? Si yule anapatanisha watu wote wakuje pamoja. Tunasema Kindiki ndio kidole yetu, kwa maana ndiye anasikanisha watu wote. Akuangi na watumbo na wa mgongo.